Nepa jana ni kibati hicho. Ni kibati hicho au? Hichi mlikuwa mbamba nyinyi mnazidi kunenepa. Acha tusalimie sisi. Tusalimie sasa. Tusalimieni afu mtoni. Ah. Mwesemaje Lizzo? Lizzo bi. Tafadhali bwana. Kuzeeshana zeeshana. Kwa sababu za jumba. Eh? Ah, kuzeeshana. Kuzeeshana tatizo. Oh, jumba sio tatizo. Za jioni. Eh? Za jioni sasa. Watu oji kwanza. Saa 5 za jioni. Za jioni. Lizzo bora nifanyia hivyo. I am sick devu. Za usiku sasa sio za jioni. Bwana tuko na mabinti. Tuko na wadada. Lakini pia bwana vipi? Mshetwa mama tatizo. Kuna waitu wa mama? Kitambo. Safi. Wangapi? Kwa mimi mmoja. Mwezetu? Hongera sana. Lizzo. Unasubiri nini sasa? Nini? Bado tu kwa? Nini? Mtoto? Subiri kwa. Mapema? Unya mwezi umezidi. Bwana asante. Bwana tuko na mabinti. Ama wadada. Ila acha story. Bwana moja anti Dotty lakini mwingine anaitwa Lizzo B. Yeah. Bwana kwa kwanza kabisa kwa sababu na AJ4 yuko maeneo ya Nefalendi pale anataka burudani. Tukianza na Lizzo B. Atupe akapela. Akapela tu kidogo. Sasa ndugu yangu hapa. Poa aanze. Anti Dotty. Aanze mtu mzima. We kwani na uma kwani na uma raha ya iligoma we unacheza jiachie udugu ilo body utazikwa nalo asifi ola haya iligoma we ukicheza ubambiwe udugu ilo body utazikwa nalo asusie ai udugu hizo lawama unatikisa minyama unavyoina moko nyuma zakalia wamesimama usiniguse na ladi. Imepanda midadi hata kama ukivua nguo bahati mbaya so kusudi. Yeah. Bwana sasa Lizzo. Kipaji hicho kipaji. Lizzo B. Sasa umemsikia anti Dotty. Sasa ameshakupa update sawa. Dada yake. Hebu funguka na wewe sasa. Sawa. Najua unashangaa na umepigwa na butwa ila sio mimi mwanao ndo ametaka nampenda mimi anajivesha ukicha aniamini. Hello. Oh mama nao ananiboa kila siku hadi atanioa najitambulisha mwenyewe tulipofika sio poa naona dalili za mimba sio ni dalili za ndoa. Wewe ujaniua nasemaje hizo dalili. Tunakwambia kibati cha urugwani nambari moko bwana wewe ndo Lizzo B. Dalili gani hizo? Yani Lizzo yani kwa kweli unajua nyinyi wadada nyinyi jamani. Nyinyi mnatuletea balaa. Mnatuletea balaa kwa kweli. Dalili za nini? Dalili za nini? Kwani hujasikia? Dalili za mvua. Bwana tunaanza na anti Dotty. Yeah. Watanzania wanataka burudani kutoka kwako. Najua kabisa kwamba wewe ni burudani. Yeah. Alafu uwezo unao. Nah. Lakini pia ni mkongwe. Yeah. Bwana vipi? Show vipi? Zinaenda vizuri huko? Ndio cha msingi cha kumuuliza. Show? Show zinapigika huko. Zinapigika huko? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Bagamoyo au sio? Mdogo tunagaza. Baadaye Mungu atabless. Safi tu. Hata Wasafi bado anahitaji msanii wa kike wa singeli. Unaweza jua aweza kaa Lizzo B. Msanii gani Bagamoyo? Wa kiume unayemkubali? Nani? Bagamoyo huko. Bagamoyo? Wa kiume huko kwa huko huko. Ndio, yani kuanzia maana yake tuseme kwamba ukianza kuvuka tu pale Bunju mpinga uti Bagamoyo huko. Msanii gani? Bagamoyo zamani alikuwa anajiita Terminator lakini sasa hivi anajiita MC Jelo. MC Jelo. Ndio unamkubali. Wewe ndio unamkubali. Yaani anakimbiza sana Bagamoyo. Ndio anakimbiza Bagamoyo. Yule ndio ndio namkubali mimi hata kama sasa hivi akimbizi sijui sinamuona amepopoa lakini mimi kwangu ndo namkubali. Okay, MC Jelo. Nitajie msanii wa kiume wa Bagamoyo upande kote kwa Bagamoyo wa kiume mkongwe wa singeli. Mkongwe naambia ni Terminator tu bana kaza mziki zamani ndugu yangu. Bwana ndo Terminator inabidi lije hapa tulikutanisha na Anodi. Na Anodi. Terminator. Lije hapa Terminator kutoka Bagamoyo tunakuomba uje tukukutanishe na Anodi Msagasumu. Antidote. Burudani kwa Tanzania nafika leo. Ni burudani ipi ambayo umewaletea kupitia Kopo Jipya? Kopo Jipya ni na stress. Wewe una stress? Yeah, ngoma inaitwa na stress ndio nimewaletea. Nimekuja na dancer wangu anaitwa Momo. Momo mtungaji, Momo mtungaji. Ana dance pale. Momo mtungaji. Momo. Jiandae kabisa pale. Momo namjua. Dancer wangu huyo. Momo namjua bana. Dancer anti Dotty ndio. Momo mtu mmoja kama 10. Na hatari sana. Wewe usimwona bisa kwanza mkanda watu baada ya kuvaa kwenye suruali anavaa kichwani. Yaani uone kabisa kwamba vibe black si la mchezo. Balaa lake zito. Eh bana producer nani? Producer ni Madi, studio ni Waswahili Music. Lizzo B. Unadondosha nini kwenye Kopo Jipya leo?
leo bwana nimekuja na audio tupu. Nimekuja na ngoma mbili. Ya kwanza inaitwa Utamgani, nimeimba mwenyewe. Ya pili inaitwa Shikilia Moyo. Shikilia Moyo. Producer ni nani? Na mdogo wangu. Hiyo ya kwanza producer Nguto, ya pili producer Matilio. DJ Nguto. Mdogo wako gani? Mdogo wako yupi anaitwa nani? Anakuja na yeye ndo anakuja ni hiyo hicho kipya. Nani? Nguto alikuja na nani yule anaitwa nani yule? Nani yule? Bibi. Yule mshikaji alikuja na jana. Alikujaga na Nguto ana nyimbo zake anakuja kutambulisha. Sairam. Sairam anakuja wiki ijayo jamani. Sairam sauti. Anakuja kutambulisha makopo yake mapya. Unamaliza unasema Sairam sauti. Sairam sauti anakuja wiki ijayo kutambulisha makopo yake. Sasa naomba mjichague kati ya ngoma ya Lizzo B ama nyimbo mbili za Antidote, tuanze zipi? Nyimbo mbili za kwangu. Za kwangu ni mbili. Antidote moja. Tuanze ipi? Anza na wewe ni mkubwa bwana. Wewe dada. Oh, lazima anaheshima sana. Jamani mpigeni makofi Lizzo B jamani. Anaheshima Lizzo B. Yaani Lizzo B kwa kweli anaheshima sana. Atafika huyo ana kitu. Wewe utaishi, utaishi. Haya bwana. Kiitu na kiwa
Patra, mbona ushikili moyo? Patra, shikilia moyo basi. Jamani, hebu shikilia moyo. Magzube, shikilia moyo. Jamani, ndugu zangu, Rasi, hebu shikilia moyo kidogo. Shikilia. Alafu, nikwambia kitu moja kaju. Wa Tanzania, ambao wanaandaa show, wasichukua wanaume peke yao. Kwenye tasnia sasa ya muziki wa singeli wanawake pia wapo. Unajua wanawake pia ni mapambo eh? Kwa hiyo sasa burudani kama zote hizi. Unawanyimaje show wanawake kama hawa? Wadada kama unawanyimaje show kweli? Yaani unafanya show kwa fusimita Dotty. Kwanza kitu. Usimwite Lizzo B kweli unataka. Kwanza kidevu cha kuku. Niambie sehemu gani ambayo hakuna mwanamke anapendeza? Hamna nyumba za kupendeza bila mwanamke. Ukiona nyumba ina mwanamke haina baraka. Hiyo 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 sio nyumba. Ukiona show pia haina baraka. Hilo kabuli. Kwa hiyo ninachotaka ni kwamba wanawake wapate show. Wapate buru. Eh bana, watajieni kabisa account zenu kwa taratibu. Tunaanza na Antidote. Mi napatikana Facebook Dotty Sungura. Dotty Sungura. Instagram Antidote 20. Antidote 20. TikTok official Antidote. Na YouTube official Antidote. Sasa kwenye namba za maokoto jamani. Sasa hiyo namba hiyo. Ikishataja namba ya Antidote au Lizzo B, hakikisheni kwamba kwenye show wapate maokoto ya kutosha. Namba zako? Namba ya show ni 0694 97 53 79. Hiyo namba ya kazi. Eh bana, namba ya Antidote ni 0694 97 53 79. Lizzo B 06 0694 97 53 79. Yeah. Tuende kwa Lizzo B. Mimi kwenye YouTube tu hapo napatikana Lizzo B. TikTok Lizzo B. Instagram yangu yote ni hivyo hivyo Lizzo B. Unanipata ukiingia YouTube pale subscribe kazi ziko pale. Ya namba za maogoto sijui mnazitunzaga sijui ndio nakuaga vipi. Au tutaje tu aina. Au unataja tu. Sawa, 0623 0623 245 270. Yeah. Tamka vizuri kaju. Ni 0623 245 270. Nambari imeisha hiyo. Yeah. Sina mtoto tani. Tondoshe. Wasindikize wadada. Wasindikize taratibu. Alafu ngombe mnaponyanyuka eh. Antidote. Au una kitu? Dansa wangu anataka ataje namba yake. Momo tuko naye, wewe aondoke. Atuache kidogo. Eh? Hasa kukimbia. Antidote, tunajua ni dansa wako. Wewe unakimbia momo. Bado yupo. Ataja kabisa ila usikimbie. Basi taja. Ila usikimbie. Bwana huyu ni dansa wa Antidote. Anaitwa Momo. Momo. Tunafanya kazi kama unavyonijua Momo Dancer kwenye upande wa Instagram natumia kama Momo Dancer, ni Facebook Momo Dancer. Namba zangu za maokoto ni 06 83 86 31 53 mwisho. Shout out kwa wanangu wa Tabata na kwenye Momo. Umetisha sana mzee. E bwana, Sidem Totali Tondoshe Lizzo B akiwa sambamba na Antidote, wadada wa rembo, wadada ambao wana uwezo na wanaimba. Yani mpaka na koraha kuli kuli. Sidem Totali. Come on, magic, come on.